nyamazisha hii pikipiki wewe nawe. Mpaka lazima ikuwe na kelele kelele ndio unisikie. Eh? Kwani umekaje kwa pikipiki msichana? Nataka nikaje. Ujue ni bwana yangu. Kwani shida iko wapi? Huyu msichana amekalia aje kwa pikipiki? Sio ni customer tu. Hivi wote kumambaliza chini chosi wameko msaza game kesi. Ndio maana unga bila appetite. Mbona shida gani? Si hapa tu ni kukaa. Ati shida ati kukaa shida gani? Sijakwambia nitafutia appetite. Mimi nyenye nitafutia appetite. Hapa mtu ukitaka kuna family yako. Nimekwambia shuka msichana. Uwezi kalia. Uwezi kaa kwa pikipiki. Mbona mnakaa kwa pikipiki bila adabu? Ukikaa kwa pikipiki unakaa na adabu. Mbona unakaa hivyo mbaya? Wewe hujaiambia customer wako atembee na leso wanifunike. Wewe ni nini mbaya na huyu? Customer unajua unaweza pata mtu customer popote. Msichana hii kukaa kwenye umekalia si vizuri. Ona tena umesongeza kabisa mguu. Ona unanifukuzia makasi. Wewe kwani unafuku? Ati? Unanifukuzia makasi. Nakufukuzia makustom. Wewe wani ukasema vya amepanua miguu amekuwekelea kwa mgongo yote. Mimi siangalii miguu. Nimekwambia nitafutia appetite. Unaona anaangalia mbele. Mimi nimeshindwa kutafuta appetite tuoni. Nimeshindwa kutafuta appetite. Nimekwambia nitafutia appetite. Unaona kichwa chako ni mbaya. Msichana shuka, shuka. Msichana shuka, shuka. Wewe mama una shida gani wewe? Wewe shikilia pikipiki vizuri. Napanda hapa ukuje nyuma yangu. Ngoja nikwambie. Ni shop sana. Ati? Ni shop sana. Wewe usirudishe pesa baba boy. Usirudishe pesa. Unarudisha pesa nini ni custom? Mimi ni kisirani aje? Kisirani nini? Sasa nakwambia ukae. Ukae ni umekaa vibaya. Nilikuwa nataka nikae hapa na wewe ukae nyuma yangu. Utakaje vibaya uko pikipiki? Kwani hamna adabu? Mnakanya tu mabwana za watu kwa pikipiki. Kwani nyinyi ndio mko na mapaja? Sisi hatuna. Hata mimi yangu ni nyeupe. Uoni? Watu wanapaa mapaja nyeupe. Nani? Una shida gani? Shuka. Wewe baba, nipatie pesa yangu niende. Hakuna cha pesa. Napanda hapa wewe ukae nyuma yangu. Hakuna kitu kama hiyo. Nipe pesa yangu ama nipitie maskari. Peleka pikipiki. Wewe twende. Nipitie maskari wewe. Twende, wachana huyu mama. Napanda twende. Ulikuwa unashukia wapi? Kwanza nakwambia kama nani? Nakuuliza ulikuwa unashukia. Wewe pesa yako tafikiri. Pesa yako imeishia hapa. Pesa yako imeishia hapa. Kijana, utaumia maisha yako na hii boda. Kama unataka kula boda mara mbili upate pesa. Ai, hauwezi. Wewe pata nje hapa. Pesa yako imeishia hapa. Siku nyingine ukipanda boda boda panda na adabu. Vaa nguo ya heshima. Acha kunibania kitu kidogo. Mbona kaka kwa boda boda hizo aki na tabia mbaya hivyo? Acha ujinga wako kutoka nikae. Ukae wapi? Usisonge hapa. Kaa hapa nyuma na ukae na adabu. Tembea hapa na desk. Mama kwa kaa na wewe ndio usikubali. Mama kwa kukulisha tabia. Wewe ukakaa kwa pikipiki ndio kufunzwa tabia. Ufai kukaa kwa pikipiki umefungua miguu yote hivi. Kaa uweke miguu sasa hivi moja. Na hivyo nikianguka. Ukianguka? Eh, ni shida gani? Wewe mama siku nyingine nikikupata unabeba watu wenye wana maana kama hao. Shilingi 50 peke yake. Wewe ni bebe. Shilingi 50. Yeye anafanya huyu mwanamke anabeba ana unambeba kama amefungua miguu yote. Baada nguo ya heshima ona venye umekaa. Ni nguo yangu ya heshima usinisikie. Amshini tindo zinakufanya unarika. Msichana hata uwezi tafuta taksi ya kupanda. Kazi yako ni kuangaikia kwa bodaboda za mabwana wake hivi yote. Mbavu.